Me being the biological mother of Mwenda Bijewe, my name's Ajeni Gatweri Ntwedhenji according to my ID. My residence is here in Sirimani, Timau. Mwenda Bijewe went missing on Saturday, 12th June 2021, on his way to Meru. According to the information I got from the stepmother Agnes Karutha Ndobi of Keverechia Kembo on 13th June on a Sunday. Following the information, the vehicle he was using was found in Iroiro on Thika Road, but Mwenda was nowhere to be found. Then I requested Agnes Karutha that we report the matter to Timau DCI office, but she told me that her daughter has already reported at Kasarani DCI's office in Nairobi. Following that report, my son Nicholas Bundi traveled to Nairobi on 16th June and went to Kasarani DCI's office and found that there was no report reported there that day. Nicholas reported the matter and then DCI took it over. On Sunday the 20th June, we as a family, we went to Nairobi. We traveled to Nairobi on Monday morning, visiting the DCI's office and the quarters, Kiambu Road. After which we were sent to DCI, Nairobi area, and then to the Central Police in DCI office, where we met the investigating officer, and in both offices were positively working towards Mwenda Bijewe's issue. Note, we stayed in Nairobi for 1 week. Today, institutions within our arts and the reports we are receiving from other sources, our son Mwenda Bijewe is very much alive. Therefore, the family is requesting government to speed up that investigation and let us know whereabouts of our son and the CM released. Today it is 3 weeks missing him. It is causing us no peace of mind and unable to do our normal work. Secondly, as a family, we need to know why the same vehicle that he was traveling in KCN 641K of a CID officer attached at Pangani Police Station, Mr. Edward Mwangi, was released without recording any statement and without Mwenda Bijewe. Mimi ni brother wa Mwenda Bijewe. Mimi ndio nimemfuata. Tumezaliwa same mother na Mwenda Bijewe. Mwenda Bijewe tumefanya kazi na yeye kwa munda. Mwenda alikuwa mtu open. Na alikuwa anaongea, we are so free na yeye kabisa. Hata before that, wakati alipotea, hatukuwa na communication yoyote. Hakuwa amesema ati kuna something unforeseen has happened. Hakuna mtu alikuwa amemtishia, hatujui. In case the government of Kenya has got no machinery to see where Mwenda is, of which we know that they know, then let me request the international community to venture in waweze kusaidia apatikane. Haja yetu sisi ni kumuona au kusikia kwa mahali fulani. Ikiwa kuna kitu chochote ambazo serikali mimi wanachunguza kwake, then let them tell us exactly ako mahali fulani, tunataka yeye tujue 1, 2, 3, ili sasa sisi tuwe na amani katika mioyo yetu, maana tumekosa amani kwa wiki hizo zote. Tunajua yuhai, mnaweza kuturisha namna gani? Sisi ni waombi waombaji wa Mungu, watu ambao mnaona hapa wanaomba Mungu, na tumeombea maneno hayo, na katika intuition zetu ndani ya mioyo, he is alive, tunajua hivyo. Secondly, wakati tumetembea kwa wale hiyo maofisi yote, hata wao wanatuambia tunajua Mwenda ako mahali fulani, hebu tupate uchunguzi wetu.